Na tufurahi tukashangilie. Kwa kuwa tukampe utukufu wake, kwa kuwa harusi ya mwanakondoo imekuja. Na mkewe amejiweka tayari. Na mkewe amejiweka tayari. Na amepewa kuvika kitani nzuri. Ing'arayo safi. Ndio. Kwa maana kitani nzuri hiyo ni matendo ya haki ya watakatifu. Huyu mke wa mwanakondoo ni sisi kanisa. Huyo ndiye mke wa mwanakondoo. Na kitani yake nzuri nini? Ni matendo ya nini? Ni matendo ya haki ya watakatifu. Ni matendo ya haki ya watakatifu. Amen. Kwa hiyo kama wewe hapo ulipo ni bibi harusi wa kanisa wa Yesu. Ndio maana kuna mambo ya ajabu sana. Mbele za Mungu eti sisi wote ni mabibi harusi. Ila duniani hapa ndio maana Yesu anasema, enyi wanawake, watiini waume zenu kama kumtii Kristo. Amina. Kama kumtii nani? Kristo. Yaani kama unavyompenda Yesu, unasema Yesu wangu, hata ukipigwa unasema napigwa kwa ajili ya Yesu wangu. Sasa Mungu anasema pia waume zenu nyumbani muwaheshimu kama unavyomheshimu Kristo. Maana mwanaume ni kichwa cha mwanamke kama Kristo alivyo kichwa cha kanisa. Na Kristo ni kichwa cha mwanaume. Unaona sasa? Kwamba Yesu yeye mwanaume ni kichwa cha mwanamke, lakini Kristo ni kichwa cha mwanaume na Kristo ni kichwa cha kanisa. Unaona? Ndio maana wanaume pia Kristo anawaagiza kuwapenda wake zao kama Kristo anavyolipenda kanisa. Alikuwa tayari kufa kwa ajili ya kanisa. Amen. Barikiwe sana. Haya hiyo tumesoma mwisho kabisa, faida ya mwisho. Kuvikwa silaha za Mungu. Hii hapa tusiposome, lakini tusome tu kwa ajili ya wale ambao hawalijui andiko hilo. Waefeso 6:11 hadi 18. Kuvikwa silaha za Mungu. Unapokuwa umeokoka, una Yesu, unavikwa silaha za Mungu. Kama ambavyo wachawi wamevikwa silaha za giza za shetani, wana mapepo, wana mizimu, wana uganga, wana nini, wana majini, wana vibwengo. Silaha hizo ni silaha za shetani. Kwa hiyo na sisi tuna silaha zetu ambazo ni silaha za Mungu na ni silaha zenye nguvu katika Mungu. Hebu tusomee tumalizie hapo. Twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga ila za shetani. Twaeni silaha zote za nani? Za Mungu. Za Mungu mpate kuzipinga nini? Ila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nini? Na nyama. Bali ni juu ya falme na mamlaka. Juu ya wakuu wa kizaidi. Juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo, twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu. Na mkisha kuyatimiza yote kusimama. Basi simameni hadi mmejifunga kweli kiunoni. Silaha ya kwanza ya mtu wa Mungu ni ukweli. Kuwa mkweli. Na kuvaa ajili ya haki kifuani. Haki, jambo la pili haki. Na kufungia miguu ya utayari kupasao kwa injili ya amani. Kuwa tayari kwa ajili ya kazi ya Mungu kwa injili ya amani. Zaidi ya yote mkitoa ngao ya imani ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya wewe. Unaona, imani ni ngao. Tena ipokeeni chapeo ya wokovu na upanga wa roho. Wokovu na upanga wa roho ambao neno la Mungu. Amen. Mungu abariki sana. Maneno haya yanahitaji kufafanuliwa, yanajitosheleza, si ndio? Amina. Mungu awabariki sana jioni ya leo. Mimi naishia hapo kasikia.